إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة أماني متميت محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه أيها المؤمنون نجيوسي ميمي مونيوي نفسي أنغو نكوأوسييني نيني تمشيني الله نتجيبامبي نصفة تقوى na mtu huwa na takwa pindi anapofuata maamrisho ya Allah na pindi anapoepukana na makatazo ya Allah na pindi anapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake. Haya mambo matatu yakipatikana katika maisha yako, wewe ni katika muttaqin, na ukiwa na takwa Allah amekuahidi kwamba utafanikiwa duniani na pia kesho akhera. أيها المؤمنون خطبة yetu ya leo tutaangazia maudhu inayofungamana na nyoyo zetu. Wengi hulalamika wakauliza kwa nini imekuwa ni sahali na ni wepesi kwangu kumuasi Allah, kwa nini imekuwa uzito nashindwa kufanya khairi, nashindwa kuswali, nashindwa kufanya khairi kama nilivyokuwa nikifanya. Kwa nini inapokuja katika kufanya madhambi mara moja naingia mzima mzima? Leo katika khutba hii yetu Ijumaa hii katika msikiti huu wa jamii ya Kitale tutaangazia alama za kujua ya kwamba wewe una shida katika imani yako. Na hizi shida pia tutaangazia zimesababishwa na nini. Kisha mwishowe tutamalizia khutba kueleza dawa yake itapatikana wapi na utatibu vipi maradhi haya. Tukiingia katika khutba yetu moja kwa moja, dhahiratu dha'fi al-imani a'raduha wa asbabuha wa ilajuha. Wewe kama una imani dhaifu utajuaje alama zake ni nini? Kisha imesababishwa na nini? Kisha utasuluhisha vipi? Maashara al-muslimin, naomba sitoe sadaka, acha kae. Kachi. Tafanya baada ya sala. Khatiba kipanda juu ya mimbar watu hawafai kusongea sogea. أيها المؤمنون utajua kwamba imani yako ni dhaifu pindi unahisi moyo wako umekuwa ni mgumu. Allah subhanahu wa ta'ala sema wailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah
Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya kuwa wale ambao nyoyo zao zimekuwa ni ngumu, basi wako katika hatari. Kuna sehemu katika jahannam ni yao wamekewa watu kama hawa. Ukitaka kujua kwamba imani yako ni dhaifu, angalia inapokuja katika kumuasi Mwenyezi Mungu, wewe waingia mzima mzima tena kwa haraka, hata hufikiri huzingati, imeingia kwa system yako. Ikifika Ijumaa moja kwa moja unaenda kutafuta miraa, basi ujue ya kwamba wewe imani yako imedhoofika. Alama nyingine ulama wanasema, ukitaka kujua imani yako imedhoofika, angalia moyo wako kama imekuwa ngumu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa. Moyo wako mgumu, ukisomewa Qur'ani, ukitajiwa mawaidha, bado uko pale pale, imani yako imedhoofika. Alama nyingine ulama wanasema, ukitaka kujua imani yako imedhoofika, angalia kama alama hii inapatikana katika maisha yako. Adamu itqani al-ibada. Wewe unaposwali akili yako haimo. Unapofanya ibada hufanyi kama vile anavyopenda Allah. Wafanya kumaliza tu haraka haraka ukarudie mambo yako. Basi ujue imani yako imedhoofika. Katika alama ya kuonesha kwamba imani yako imedhoofika na uko katika hatari, ni pindi unapofanya ibada wa kuwa mvivu hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha alama hii katika Qur'ani, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Inapofika wakati wa kuswali, wanajikokota, na wakiswali wanaswali kwa uvivu. Imam atamaliza saa ngapi swala, twende zetu. Hapo ujue ya kwamba imani yako imedhoofika. Hupatikani msikitini alfajiri, imani yako imedhoofika. Unapokuja kuswali wa kuwa mvivu, imani yako imedhoofika, uko katika hatari. Alama nyingine ambayo ulama wanasema ni kwamba tabia ya mtu hubadilika, hana subra. Kitu kidogo yakuwa ni mwenye kulepuka, hajui kujidhibiti, hana ustahimilivu. A small thing, kitu kidogo, ataifanya kama jabali kubwa. Blowing things out of proportion. Ujue ya kwamba imani yako imedhoofika. Labda nitoe kisa. Mmoja katika vijana alikuja nyumbani, akaona mke wake amempikia chakula lakini mke amesahau chumvi. Ni makosa, lakini mke mwanadamu. Amini usiamini, kwa sababu ya kutoweka chumvi, nyumba ikabomoka, talaka ikatoka. Dhaful iman. Amwambia, mbona umesahau kuweka chumvi? Aambia, nimeshughulika wallahi, nimesahau. Hii hapa, weka mwenyewe. Aambia, nyinyi tabia zenu na ujinga wenu ndio mlivo. Akaambia, leo ninakuwa mjinga kwa sababu ya kutoweka chumvi? Akaambia, naam, nyinyi mwajulikana ujinga wenu na familia yenu. Akaambia, tena pamoja na familia yangu, wewe ndio mjinga, mamako na babako. Mume asema, vipi utaita mamangu na babangu mjinga? Mke amwambia, kwani watu wangu si watu? Wako ndo watu wangu, ni viatu. Akaambia, mwanamke huna heshima wewe, nitakuacha, niache. Talaka ikatoka, nyumba ikabomoka. Ayuha almu'min, katika kuonesha ya kwamba imani yako imedhoofika, kitu kidogo huwezi kustahimilia, uko katika hatari. Na hiyo ni alama ya kwamba imani yako haiko sawa. Ayuha lahibba, miongoni mwa alama ya kuonesha ya kwamba
imani yako imedhoofika ni kwamba Qur'ani inaposomwa hausikii raha katika moyo, wala moyo wako hauathiriki, wala macho yako hautoki na machozi, bali una haraka hii uizime mara moja. Basi hiyo ni alama kwamba imani yako imedhoofika. Alama nyingine ulama wataja ni kwamba wewe uko katika ghafla, hata kumtaja Mwenyezi Mungu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu hauna. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wala yadhkuruna Allah illa qalila, hawamtaji Allah isipokuwa mara kidogo tu. Lakini Allah is not in the picture. Ukimwona mtu ambaye hamtaji Allah, ama ukijiona ya kwamba wewe humtaji Mwenyezi Mungu, wala huna wakati na Qur'ani, wala huna wakati na istighfar, hauna wakati na tahlil, hauna wakati wa kuleta tahmid, hauna wakati wa kuleta takbir, hauna wakati wa kumsalia Mtume Muhammad siku ya Ijumaa, ujue kwamba wewe imani yako imedhoofika. Miongoni mwa alama ulama wanasema kwamba imani yako imedhoofika, ukiona hii katika maisha yako, wewe jua imani yako imedhoofika. Qalu al-faza'u wal-khawf 'inda nuzuli al-musiba au huduthi al-mushkila. Ni wewe pindi musiba inapopatikana katika maisha yako, ama mtihani inapokupata, washindwa kujidhibiti, wakuwa ni mwenye kulepuka. Yaani mtihani inapokuja, wenzako wanakuwa na subra, lakini wewe washindwa kustahimilia. Ulama wakasema musiba inapokuja, maduka yamechomeka, si yako peke yako, duka 10 zimechomeka, lakini wewe vile unavyo react na wenzako wanavyo react si sawa, wewe wakuwa ni mwenye kuja washindwa kujidhibiti. Basi ulama wanasema jua imani yako imedhoofika. Miongoni mwa alama ulama wametaja kuonesha ya kwamba imani yako imedhoofika ni pindi unapokuwa mchoyo na mali yako. Wakuwa mchoyo, huwalishi watoto vizuri. Una mali, humfurahishi mke wako. Una mali, ukiomba khairi hufanyi. Ulama wanasema hii ni alama ya kwamba imani yako imedhoofika, pindi unapokuwa mchoyo, hata kutoa kidogo hutaki. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, la yajtami'u shuh wal iman fi qalbi 'abdin abada. Vitu viwili haviwezi kuja pamoja katika moyo wa mtu. Ati mtu ana imani ya kisawasawa na mtu ya kuwa ni mchoyo bakhili hataki kutoa, hazikutani sehemu moja. Kwa nini? Kwa sababu anayekuwa na imani ajua ya kwamba nikitoa ndo itakuja zaidi, lakini kwa sababu imani imedhoofika hatoi. Ayuha almu'min, alama nyingine ambayo nitakayomalizia, ambao ulama wametaja, na hii ni hatari ukiona katika maisha yako, na ni alama ya kwamba imani yako imedhoofika, adamu lihtimami biqadaya almuslimin. Wewe hujali mambo yanayohusu Waislamu. Yanayofanyika Gaza haikuchomi. Yanayofanyika Lubnan na Palestine haikukeri. Yanayofanyiwa ndugu zako Waislamu, madamu haijanipata mimi, it's not a big deal. Ulama wakasema pindi unapoona katika maisha yako Waislamu wenzako wanaokuzunguka, majirani, familia, watu katika umma wanapopata taabu, wanapopata shida, ima wapigwa vita, ima kuna ukame hawana chakula, na wewe haikukeri, wala hui ni mwenye kuchomeka, wala hauna huruma na watu, wewe uko katika dunia yako na hujali mambo ya Waislamu wenzako, ulama wakasema jua uko katika hatari na imani yako imedhoofika. Nimetaja alama takriban 10. Lakini hii imani kudhoofika, alama zake ikiwa tumejua, imesababishwa na nini? Imekuwaje mpaka mtu akafika katika hali hii imani yake ikadhoofika? Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kila kitu kina sababu. Na imani yako kudhoofika pia kuna mambo yamesababisha. Tuangalie katika mambo ambayo yanayosababisha mtu
kuwa na imani iliyokuwa dhaifu. Namba moja, aljahlu biddin. Mtu kuwa mjinga, hajui dini yake, hajui Qur'ani yasemaje, hajasoma hadithi za Bwana Mtume, hajakaa chini ya wasomi na kusoma vitabu viwili vitatu. Mtu anapokuwa jahil, anapokuwa ni mjinga, anapokuwa hajasoma, hana elimu, itasababisha imani yake kudhoofika pakubwa, kwa sababu yenye kumdhibiti mtu ni elimu. Na ndio maana mtu aliyesilimu akija leo msikitini, mtu aseme nataka kuwa Muislamu, tukimshikia shahada akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na tukamwacha hapo hapo, hatumsomeshi, hatumfundishi aqida, hatumfundishi tauhid, hatumfundishi swala, hatumfundishi imani, hatumfundishi kutoa zaka, hatumfundishi kukaa wema na majirani, hatumfundishi kuhudumia wazazi. Yani hii elimu tutabakia nayo sisi, yeye amepiga shahada basi khalas. Huyo karibuni pia atatoka katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga. Na hapa nichukue fursa pia kuwatanabahisha Waislamu waliozaliwa katika Uislamu. Eti umezaliwa katika Uislamu na wazazi wako ni Waislamu na umetoka kutoka familia ya Kiislamu, haimaanishi ya kwamba uko sawa wewe, lazima pia wewe usome. Kwa sababu anayetoka kutoka tumbo ya mamake hutoka na hana elimu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah asema ni yeye ambaye aliyowatoa nyinyi kutoka matumbo za mama zenu, na mulipotoka la ta'lamuna shay'a, mulikuwa ni majahil nyote, hamujui lolote. Eti wazazi wako ni Waislamu ndo wafikiri ndo elimu? La, lazima usome. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, innama al-ilmu bitta'allum, elimu lazima mtu atafute. Na asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wa innama al-ilmu bitta'allum, na tabia zingine kama hauna lazima ujipambe nayo mpaka uwe nayo. Na Rasul sallallahu alayhi wa sallam akasema, talabu al-ilmu faridatun ala kulli muslim, na mtu kutafuta elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Kama vile wanaume walipokuja kuswali swala Ijumaa, ni faradhi. Angekuwa nje Ijumaa impita, angeona kwamba nimefanya dhambi, swala Ijumaa imenipita. Kadhalika ni faradhi kutafuta elimu kama mlivyokuja leo kuswali Ijumaa. Aljahlu biddin, mtu kutofahamu dini yake, hajui Allah yomwambia nini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam atukanya kama umma wake, eti twafanya ibada bila elimu, msione kwamba ibada hiyo Mwenyezi Mungu atakubali. Na hadithi hii ambayo nitakayosimulia yatishia mno, kwa sababu hawa ni watu ambao waliofanya ibada bila elimu. Asema sallallahu alayhi wa sallam, watakuja watu siku ya kiyama waliokuwa kiswali swala zao, na swala hizi walikuwa kiswali, mmoja ameswali miaka 60, 60 good years, yuswali fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha kwa wakati. Lakini akifika mbele ya Allah, ya Allah, mimi nilikuwa katika musallin miaka 60, 60 years, mimi swala haijanipita. Allah mwambie hauna thawabu mbele yangu. Masahaba wakashtuka wakasema, ya Rasulullah, iweje mtu huyu hana thawabu? Imekuwaje? Ar-Rasul asema alivyokuwa kiswali, aswali vile anavyotaka yeye, si vile mimi nilivyowafundisha. Kivipi? Anaporukuu haiki mgongo wake vizuri. Anaposujudu hasujudu kwa viungo saba. Aweka asujudu na miguu yabeba juu. Hawa watu hata kama aswali namna gani, hali yao itakuwa ni kwamba hawana thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Aljahlu biddin ni sababu ya msingi na ni sababu kubwa ya watu imani zao kudhoofika. Miongoni mwa sababu ulama wanataja ni mtu kukaa katika mazingara watu wanamuasi Mwenyezi Mungu. Ikiwa kila anayekuzunguka na kila uliokuwa naye wanamuasi Mwenyezi Mungu, basi na wewe pia itakuwa ni wepesi kumuasi Mwenyezi Mungu na imani yako itadhoofika.
Angalieni mtu yafanya kazi katika ba, imani yake itakuwa juu, itakuwa chini? Itakuwa chini kwa sababu ya mazingara yaliyokuwa mbaya. Na mtu yeyote anayekaa katika mazingara yasiyokuwa nzuri atakuwa ni mwenye kuathirika na imani yake itadhoofika. Ayuha lahiba, lazima tubadilishe mazingara yetu. Ikiwa pale unapokaa una watu katika maisha yako hawakukumbushi taa bali wakukumbusha maasiya, basi ujue lazima utoke katika mazingara hayo. Sababu nyingine ulama wametaja yenye kusababisha imani ya mtu kuwa dhaifu, tulul amal. Na tulul amal ni mtu kuwa na matarajio marefu katika dunia, ataishi muda mrefu na kusahau akhera, akimbilia dunia yake na kuipatia mgongo akhera. Hii ndio maana tulul amal. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ya kwamba baadhi ya watu wa motoni wakiingia motoni, sababu yenye kuwapelekea ni kwamba wao walikuwa ni wenye kughafilika na akhera na wakijishughulisha zaidi na dunia. Qala Allahu fi kitabi dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Allah mwambia mtume wake waache hawa wakae katika hii dunia, wale na wanywe na wastarehe, lakini watakuja kuona na watakuja kujua. Fasawfa ya'lamun, they will come and know. Ayuha lahibba, katika mambo ambayo yanayomsababishia mtu imani yake kudhoofika ni mtu kuwa na moyo uliokuwa mgumu. Yatakikana ulainishe moyo wako, yatakikana uwe karibu na Allah na utafute sababu zenye kukupelekea wewe moyo wako kulainika. Allah subhanahu wa ta'ala asema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Je, haijafika wakati kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu hizi nyoyo zao wazilainishe na wawe ni wanyenyekevu kwa Mola wao? Ayuha lahibba, miongoni mwa sababu ambao ulama wametaja ni kwamba hii tulul amal ni jambo ambalo litakuwa ni yenye kukusukuma katika kuelekea dunia na kusahau akhira. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia juu ya tulul amal akatukanya tusiridhie kushughulishwa na mambo yasiyokuwa muhimu zaidi. Kuna mambo ambayo ni muhimu na kuna mengine ambayo ni muhimu zaidi. Kuwashughulikia familia yako ni jambo muhimu. Kushughulikia riziki yako ni jambo muhimu, lakini isikupelekee mpaka ukamsahau Mwenyezi Mungu na ukasahau akhera yako. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, musiridhie, musikubali mukashughulishwa na watoto na mali yenu na dunia yenu zaidi ya kushughulishwa na akhira yenu na kumkumbuka Allah jalla jalalu. Wa man yaf'al dhalika, na yule atakayefanya hivyo ataridhia shughulishwa na dunia, ataridhia shughulishwa na familia, na amweke Mwenyezi Mungu nyuma, na aweke akhira yake nyuma. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun, hawa wamepata hasara. Ayuha lahibba, katika mambo ambayo yanaochangia imani ya mtu kudhoofika ni mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mwajua ya kwamba ukifanya dhambi moja wafungua mlango kufanya dhambi nyingine, na ukifanya taa moja ya kufungulia mlango kufanya taa nyingine? Ni chain. Ukiangukia dhambi moja utavuta, utatafuta nyingine. Na ukifanya khairi moja, hiyo khairi itakufungulia mlango mwingine, utafanya khairi nyingine na khairi nyingine na khairi nyingine. Na kwamba imani ya mtu imedhoofika husababishwa na mtu kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Na kila anapofanya, sikizeni maneno ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Pindi mja anapomuasi Allah, asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, yunkatu fi qalbihi nuktata sawda. Kila unapomuasi Allah, wawekewa tone, doti moja katika moyo wako. Nyingine ukifanya tone moja, nyingine mpaka moyo wote, moyo wako wote inakuwa imefinikwa na matone na inakuwa ni yenye kufinikwa kwa giza. Na siku moyo wako ikifika hali hiyo, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, qalbun la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran. Moyo wako itafika hali kufanya khairi hutaki na kufanya shari wapenda. Na hii yasababishwa dhambi moja ulianza, doti moja imewekwa kwa moyo wako. Nyingine, doti nyingine. Nyingine, doti nyingine. Nyingine, doti nyingine. Kalla bal rana ala kulubihim. Moyo wako wafinikwa. Na moyo kisha finikwa na madhambi, na athari ya madhambi, basi inakuwa ni yenye kupenda shari na kuchukia kufanya khairi. Na siku moyo wako ikifika level hiyo, wallahi uko katika hatari. Ayuhal mu'min, katika sababu yenye kupelekea imani zetu kudhoofika ni kuendelea kumuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila unapofanya inakuwa na athari katika moyo wako. Ikiwa hizi ndo sababu na alama tumetaja, ikiwa umehisi imani yako imedhoofika na ukaona katika alama hizi mimi baadhi niko nazo au labda zote niko nazo, wataka sasa urekebishe hali yako, kuna mambo lazima uyafanye na tutaangazia katika sehemu ya mwisho ya khutba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala nabihi al-mustafa. Ayuha al-mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba yeyote aliyekuwa na imani iliyodhoofika, kuna baadhi ya mambo akiyafanya katika maisha yake yatakuwa ni yenye kumsababishia awe karibu na Allah na kujenga imani yake. Jambo la kwanza, kuipatia wakati kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuisoma Qur'ani na kuifahamu Qur'ani. Anayetaka kujenga imani yake, anayehisi imani yake imedhoofika, atenge wakati wake katika siku kuipatia kitabu cha Allah. Uisome, uisikize, ujue maana yake. Hakuna njia yenye kukupatia tiba katika kudhoofisha imani yako kama wewe kushikamana na Qur'ani. Allah asema, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil-mu'minin. Na tumeshukisha Qur'ani ni tiba na ni dawa yenye kutibu na ni rahma kwa waumini. Kwa hivyo mu'mini anapohisi I need to change, nataka kubadilisha hali yangu, basi atenge wakati aipatie muda wa Qur'ani. Njia nyingine ulama wametaja ni mtu kuhudhuria vikao vya elimu au vikao vya dhikri, sehemu anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, waje kukaa na usikize, yataleta mabadiliko katika maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la yaq'udu qawmun yadhkuruna Allah illa haffathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indah. Hakuna hali ambapo watu watakuwa ni wenye kukaa, ukaona watu wamekaa katika darsa, mawaidha, makumbusho, ukaje ukakaa ukasikiza, kuna khairi wapata. Mwanzo malaika wanakuja kuhudhuria katika vikao hivyo, na mnakuwa ni wenye kupata rahma za Allah, na mnakuwa ni wenye kupata utulivu, na juu yake Allah anakuwa ni wenye kuwataja. Ayuhal mu'min, kila unapohisi moyo wangu umekuwa mgumu, imani yangu imedhoofika, njoo katika nyumba ya Allah, au nenda katika sehemu ambapo utakuwa ni mwenye kusikiza mambo ambayo yatajenga imani yako.
ayuha almu'min, lazima utenge wakati na lazima utafute sababu ya kufanya upya imani yako. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, inna al-imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb fas'alu Allah yujaddid al-imana fi qulubikum. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imani ya mtu inakuwa ni yenye kufifia moja baada nyingine kidogo kidogo. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, imani saa zingine huisha na kuparara kama vile nguo inavyoisha. Sasa fanyeni upya, tafuteni sababu ya kujenga imani yenu. Nenda katika vikao vya dhikri, una uwezo nenda umra, una uwezo nenda haji. Tenga wakati, badilisha mazingira yako ili upate kujenga imani yako. Ayuha lahiba, miongoni mwa sababu yenye kukusaidia kujenga imani yako ni mtu kujua ukubwa wa Allah na utukufu wake na uwezo wake. Lazima umfahamu Allah ni nani. Pindi ukimjua Allah ni nani, imani yako itakuwa na nguvu. Pindi ukijua uwezo wake ni nini, itakuwa ni yenye kukupatia nguvu na kujenga imani yako. Miongoni mwa tiba ambayo ulama wanasema itakuwa sababu ya wewe kujenga imani yako ni kuangalia, ni kumtaja Allah kwa wingi. Mtaje Allah kwa wingi, itakuwa sababu ya imani yako kukua na waikuza. Allah asema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Miongoni mwa sababu au miongoni mwa dawa ya mtu kujenga imani yake ni kubadilisha mazingira yake. Ikiwa wewe wakaa na watu ambao ni waovu, achana nao. Badilisha mazingira yako, badilisha watu unaokaa nao, itakuwa sababu ya kujenga imani yako, kwa sababu mazingira yakiwa ni mabaya na marafiki wakiwa ni mabaya, basi watakuwa daima na abada washukisha imani yako. Toka katika mazingira kama hayo ikiwa kweli wataka kujenga imani yako. Ayuhal mu'min, katika mambo ambayo yanaojenga imani ya mtu ni muhasabati nafsi, ni mtu kujifanyia hisabu, kuangalia, je, leo nimefanya yapi mazuri, leo nimefanya mangapi mabaya. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia tuwe ni wenye kujifanyia hisabu na tuangalie tuandaa nini kesho mbele ya Allah. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Allah na mujifanyie hisabu, mujiangalie kila mmoja kesho ataleta nini mbele ya Allah. Ulama wakasema hadhihi alaya aslun fi muhasabati nafs, aya hii ndo msingi katika kujifanyia hisabu nafsi yako. Fanyi biashara, kabla hajamaliza mwezi huangalia stock na kuangalia yapi yameingia na yapi yametoka na hasara mafaida. Kadhalika mu'min lazima ajifanyie muhasaba katika nafsi yake. Ndipo asema Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kuna siku ya hisabu siku ya kiyama, kuna siku ya kuangaliwa rekodi yako siku ya kiyama, kuna siku utafanywa hisabu mbele ya Allah. Lakini Umar radhiyallahu anhu asema, kwa nini ungoje mpaka Allah kufanya hisabu? Wewe mwenyewe jifanyie hisabu, ujue kwamba hapa ninakosa, nitajirekebisha, hapa nimefanya vizuri, nitaendelea. Kumalizia, kwa mtu yote ambaye anaitaka kujenga imani yake, aogope musiba iliyokuwa mkubwa isimpate katika maisha yake, musiba iliyokuwa mbaya. Musiba gani? Uogope suul khatima, mwisho uliokuwa mbaya. Ni nini maana suul khatima? Suul khatima ni jambo ambalo lawafanya waja ambao wako karibu na Allah waogope. Wamwona mtu yafanya khairi lakini bado ana wasiwasi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba al-ibratu bil khawatim, muhimu ni mwisho wako. Katika dini ya Kiislamu, ukianza safari ya kushikamana na kamba ya Allah, the most important thing, kilichokuwa muhimu zaidi ni at the end, malakal mauta kija
atakupata katika hali gani. Ikiwa atakupata katika hali imani yako ina nguvu, hali ya imani iko juu, uko na yaqeen, una taqwa, basi umekutana na Allah katika hali nzuri. Lakini mwisho wako ukiwa mbaya, ukakutana na Allah na malaika al-mauti akatumwa kuja kuchukua roho yako, na uko katika hali ambayo si nzuri, basi hiyo hujulikana kama su'ul khatima. Na mtu yeyote ambaye anaitaka kujenga imani yake, aogope su'ul khatima, aogope su'ul khatima, aogope asije malaika al-mauti akanipata katika hali hii. Mimi nimepitwa na salatu al-fajr, niko katika usingizi. Asije akawa ni mwenye kujiuliza, asiye ni mwenye kuwa atakana we na wasiwasi, na asiye ni mwenye kuwa na katika hali ambaye haimridhishi Mwenyezi Mungu, yuko katika hali ya janaba, na janaba aliyokuwa naye hakupata kwa njia ya mke, amepata kwa njia isiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Ogopeni mwisho mbaya, ogopeni su'ul khatima. Kwa nini? Kwa sababu vile utakavyokufa ndivyo utakavyokutana na Allah jalla jalala. Sasa wewe jiulize, hii hali uliyomo ndani, watamani malaika al-mauti aje hivi sasa na achukue roho yako katika hali ambayo uliyomo ndani? Ikiwa umeridhia alhamdulillah, lakini ikiwa hufurahishi na hali yako, ujue ya kwamba malaika al-mauti waweza kuja anytime. Haangali mkubwa, haangali mdogo, haangali mwanamme, haangali mwanamke, haangali maskini, haangali tajiri, haangali kiongozi, haangali raia. Yeye huangalia wakati, huangalia mambo mawili. Mambo mawili yakipatikana katika nafsi yako, malaika al-mauti waja. Jambo la kwanza, wakati wako kuisha. Jambo la pili, riziki yako kuisha. Kwa sababu wakati ukiisha, hakuna haja kukaa hapa. Na riziki ikiisha, kama Allah amemaliza, amesema riziki yake ya mwisho ni hii, hakuna baada hapa, nani atakayepata riziki zaidi ya Allah? Hakuna mwingine, kwa sababu yeye ndo Ar-Razzaq. Ndipo asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya wakati, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na juu ya rizqi kuisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha fattaqullah wa ajmilu fi talab. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtu hawi ni mwenye kufa mpaka akamilishe ile rizqi ambayo Allah amemwandikia. Ile tone ya mwisho utakayokula, ikiwa hiyo ndio ya mwisho, hapo malaika al-mauti atakuja. Ahibati fillah, tujiandae na safari ya akhira. Ukikumbuka mwisho mwema na mwisho mbaya, ukiwa na wasiwasi, mimi nitakutana na Allah katika hali gani, basi utakuwa ni mwenye kujenga imani yako na kurekebisha hali yako. Ahibati fillah, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu hupatia watu mwisho mwema. Kuna wengine wamekufa katika hali ya sujud, kuna wengine wamekufa katika hali ya qiyamul layl, kuna wengine wamekufa ili hali wamefunga. Wewe wataka kufa, mwisho wako mauti kukuje katika hali gani? Wabilaks, kuna wengine wamekufa katika hali mbaya, kuna wengine wamekufa katika ulevi, kuna wengine wamekufa katika tarku salah, kuna wengine wako katika hali ya sakaratil maut. Waambia sema la ilaha illa Allah, washindwa, wasema la. Kijana mdogo alikuwa ni mwenye kubeba magari, alikuwa ni mwenye kubeba maabiria katika mji wa Nairobi, ni kondakta. Akiambia watu beba, accident ikatokezea, ikapatikana, akaumia zaidi, mauti ikamfikia hapo hapo. Waumini waambia sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Kwa alipomwona ni Muislamu, yule kijana ameshindwa kusema, asema beba, na hii ndo neno lake la mwisho. Hamuogopi mwisho mbaya? Hauogopi kwamba mimi nikifa nitakufa katika hali gani? Haikushughulishi akili yako? Wema waliotangulia walikuwa kishindwa kulala usiku, wafikiria mimi mwisho wangu utakuwa vipi? Nikikutana na Allah nitakutana naye katika hali gani? Na malaika al-mauti akija atanipata katika hali gani? Wewe jiulize, ukitoka duniani wataka utoke uko katika hali gani? Kila unapofikiria hili jambo litakufanya ukimbie madhambi na ukimbilie taa.
na urekebishe maisha yako. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada bihi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi al-qudus wa thallatha bikum ibadallah haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم امكر لهم ولا تمكر عليهم، اللهم لا تشمت بهم عدوا ولا حاسدا، اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، يا سريع الحساب، يا هازم الأحزاب، اهزمهم وزلزلهم يا قوي يا عزيز. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، رب ارحمهم كما ربونا صغارا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس اذهب البأس، واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، واشكره على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.